umetafuta mtoto miaka mingi. Na watu nimekutana na wao na wasaidia mahali, wametafuta mtoto miaka mingi wakakosa. Sasa kile walifanya, walienda kwa mganga wasaidie. Na mganga kama agenti wa shetani akawaambia, nina uwezo wa kuwasaidia, isipokuwa nataka muingie katika agano, mtekeleze masharti yangu, kisha mtakapo yatekeleza nitapata kuwapatia kile mnataka. Niko tayari kuwapatia. Wakauliza ni epi? Mganga akawaambia, nendeni mnitafutie mtoto mchanga mvulana chini ya miezi sita, mniletee kichwa chake, alafu nitawaambia cha kufanyia hicho kichwa. Ikawa ya kwamba kwa hicho kijiji mama kupata mtoto wa aina hiyo ni ngumu. Mama aka travel all the way kutoka Kisii mpaka Kiambu, akaenda kutafuta kazi ya nyumba ya kuishi huko, akadanganya hana mzee na akaaminika, maana kazi ya nyumba anafanya vizuri, akapendwa, akaaminika, mpaka mzee na mama wa hiyo nyumba wakaamua kumwachia mtoto mapema. Wao wakawa wanaenda wapi? Kazini. Wakati alipojua ya kwamba ameaminika, alikata kichwa cha huyo mtoto. Mtoto chini ya miezi sita akakunja kwa karatasi ya nylon damu isitoke, akaweka kwa bag, akatravel nacho back to Kisii. Alipofika kule kwa mganga, akachanjwa kwanza pamoja na mume wake katika sehemu zao za siri, wakapakwa ina fulani ya majivu. Kisha baadaye mganga chini ya kitanda chao ndani mwa bedroom yao. Nisikilize, kwa Mungu kuna masharti, kwa shetani pia kuna masharti. Naliomba ni kuwe moja wapo ya wahubiri wachache sana Nairobi hii watakao wafungua macho na niwapatie uhuru wa kutembea katika vitu vya Mungu na kwa maisha haya mkiwa huru. Mganga baada ya kuwapitisha katika hayo maagano na kuwapaka hizo vitu, akachimba shimo katika sebule chini ya kitanda chao, akazika yule mtoto hapo na akaongea maneno. Baada ya hiyo wakapiga plasta nyumba mzima. Mnaingianga kwa hiyo nyumba, mnapikiwa chai, mnakunywa. Mnaingia kwa hiyo nyumba, activities, people are smiling. Maisha yanaonekana yako normal, lakini kuna vitu vimefichika nyuma ya ukuta ambao hata hawa wazazi wenyewe hawaezi ambia watoto wao baadaye. Nisikilize, kuna vitu wazazi walifanya katika maisha ambavyo wanaogopa kuambia hata ninyi wanaendanga navyo wapi? Katika kaburi. Kuna siri wazazi wanakufa nazo. Ni ukweli mganga aliwasaidia wakafunguka utumbo wao, ikawa ya kwamba wanazaa watoto. Wamezaa watoto sita, wasichana wawili, vijana wanne, watoto watanashati na warembo wazuri sana. Wamesomesha watoto kwa bidii. Kila mtoto hapo ni graduate. Kuna daktari, kuna profesa, kuna hapo mwanasiasa. Lakini look at this. Saa hii ninavyoongea, watoto wanne ni wenda wazimu, na mmoja amepotea, hawajui yako wapi, na huyo amebaki yako normal. Kazi imeisha. Maana chochote shetani anakupatia lazima atakujia. Hivyo vitu mnajiingizanga ndani, alafu unapata ya kwamba uko katika mahusiano na mtu ya kindoa, alafu unafikiria ni ndoa, hautawahi imba wimbo wa furaha. Bwana asifiwe. Kuna baadhi ya vitu ambavyo wazazi walifanya ambavyo anaogopa kukwambia, ndio wewe uzaliwe chini ya kitanda changu kuna skull ya kichwa cha mtoto wa mtu niliua. Hata wewe ukiambiwa kitu kama hicho hautastahimili. Utamchukia mama yako. Utasema na watoto wangu wasiwahi tembelea mama. You get it? Kwa hivyo kuna siri ambazo wazazi wanakufa nazo. Sasa nisikilize. Mzazi anakufa na siri kama hiyo na haijavunjwa. That's why baadhi yenu mkijiangalia katika kioo, mna destiny kubwa. Unaona mtu mzuri, unaona mtu ambaye ana neema kubwa, lakini hawezi ukashika chochote kwa mkono kikakalika. Wakati mmengangana na mzee wako, umeuza nguo, mzee wako naye amekuwa kwa muindi, mmesave, angalau mmenunua kagari muweke kwa barabara, kafanye Uber, kaendeleze savings. Wakati kanakaribia kumaliza kulipa loan, ndo kanafinywa na trailer na kanakuwa written off completely. You lose it.
mmekuwa na maisha maendeleo na mme wako, mnasomesha watoto, all of a sudden maroho za pombe zimemuingia, za umalaya ukahaba umemuingia, mzee amepoteza heshima katika mji, unashindwa what is happening. The yesterday behind the walls, it is repeating itself. Mekana mke wako kwa mane, mehusiana vizuri, you have been friends in the marriage, but all of a sudden kuna vitu unapouliza mke wako, majibu yanayotoka katika mdomo wake yanatoka na some sort of accent ama language inayotaka kufanana venye ilikuanga katika mdomo wa baba zako venye walikuwa napiga mabibi wakisema. The yesterday is yet to repeat itself. The time has to come for you to break the covenant. Sunday we shall be breaking covenants here. Today I am teaching you. Leo ninakufundisha, lakini Jumapili tunaenda kuyavunja maagano. Na baada ya kuyavunja hayo maagano, kuna watu mnaenda kuoleka, kuna watu mnaenda kuoa, kuna watu mnaenda kupata kazi, kuna watu mtapona magonjwa ya ajabu yako kwa miili zenu, hamjui ni nini kinawakula. Vifo vya mapema vitaondoka katika familia yenu. Watu mtaanza kupata ufanisi. Kuna watu hapo, watoto wenu wataanza kupata roho wa ubora. Sasa nisikilize, haya maagano mnajiingizanga ndani aje. Number one, tunajiingiza katika maagano kupitia katika kitu kinaitwa sexual perversion. Safari mama ni ndefu sana. Safari mama ni ndefu sana. Nione huruma. Nione huruma. Nione huruma. Nione huruma. Maisha haya ni mazito sana. Nione huruma. Maisha haya ni mazito